Mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi chako cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Tunatumaini utakuwa ni mzima wa afya, na kama uko vizuri kiafya, Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi. Naam, tulikuwepo leo mida ya mchana tukizungumzia baadhi ya mambo mbalimbali hususan katika mambo ya michezo, lakini sasa hizi tumerudi tena kuja kuzungumzia mambo mawili makuu, hususan issue ya Young Africa kuchukua kombe ambalo limefanyika pale maeneo ya Zanzibar, ambapo ilikuwa ni kombe la muungano, bwana mkali. Muungano. Naam, lakini pia tutaenda kujadili kidogo na mechi kidogo ya Simba Sports Club. Ni mechi ya ligi kuu sasa. Rasmi sasa Simba anaanza kurudi kwa ajili ya kuja kwanza kutafuna viporo vyake vile kimoja kimoja, wakati wanaanza kumkimbiza sasa Young Africa ambaye mpaka leo hii yeye ndio yupo kwenye kilele mwa ligi kuu Tanzania bara. Naam, bwana mkali. Mimi nadhani saa moja kwa moja tusipoteze muda, twende tukajadili kidogo mechi ya Young Africa ambayo leo hii ameweza kuchukua ubingwa. Japokuwa maneno yako mengi, wengine wanaomba bwana umechukua ubingwa, umechukua kombe, lakini kombe la mbuzi sio nini, lakini kama unavyojua unajua na timu kubwa hizi mbili hizi, kuna mashabiki wa upande mwingine na washabiki wa upande mwingine. Lakini hebu nipe tathmini yako sasa kwa ujumla jinsi mchezo ulivyokuwa, kwa sababu naamini wewe ni mtu ambaye unafuatilia vitu kama hivi, na mara nyingi uko mbele ya kamera Sanga Media, mara nyingi umekuwa ukitoa kitu ambacho ni yakinifu, kwa sababu umekuwa ukifuatilia kila kinachoendelea hususan katika mambo ya kispoti zaidi. Naam, kwanza katika mpira kombe ni kombe tu, alijalishi ile kombe la mbuzi kombe la nini. Maana hata kama ungepata bahati kuangalia mechi za ligi ya mchangani, unaona watu wanavuja jasho, lakini wanachogombania pale mchele na kuku au mbuzi. Lakini mpira siku zote unaheshimika, mpira leo uko mzuri, tumeangalia. Lakini wale ndugu zetu hawakuwa na bahati, japokuwa mechi ilikuwa nzuri kweli kweli, kwa 50 kwa 50. Okay. Goli la Max Zengeli dakika 45 lilimwapa leo Yanga ubingwa wa Muungano Cup. Okay. Ni namna gani jinsi ulivyoona labda mashabiki wa Yanga waliojitokeza ndani ya uwanja? Je, wamelipokeaje ile kombe? Walipokea kwa shangwe au labda ndio wanaona kama vile labda ni kombe ambalo labda kwamba takafu walitambui kwa sababu ni mambo ya muungano? Kwa namna ulivyoona mchezo mzima kwa ujumla hususan kwa upande wa mashabiki? Mashabiki lazima ufurahi. Hata mwaka jana Simba alikosa makombe yote. Lakini alipochukua muungano mashabiki wa Simba walifurahi. Japokuwa mashabiki wa Yanga waliwabeza, umeshinda makombe yote mnapochukua makombe ya maruza. Kutoka na Yanga jana mwaka jana kwa na ratiba zake zimebana ile kombe ya kucheza. Kama ilivyokuwa Simba msimu pia ratiba zimebana hakucheza lile kombe. Okay. Kwa kifupi ni kwamba kombe ni kombe. Kombe ni kombe, ile la mbuzi, ile la ndoli, ile la nini, kombe ni kombe. Naam, mtazamaji wa Sanga Media, huyo ni mchambuzi wangu anakwenda kwa jina la Karimu Mkali. Kama ulivyosikia kauli yake mbiu, anadai kwamba ni kombe ni kombe, ama neno mengine ya kusema leo ni kombe la mbuzi, hii sio ni kombe la nini, au ni mashabiki tu wa upande mwingine. Maana kama tunazungumzia sasa labda mashabiki wa Azam, ama mashabiki wa Simba au na kadhalika. Bwana Mkali, nataka tuende moja kwa moja sasa, kwa sababu Simba Sports Club kesho rasmi sasa narudi sasa katika ligi kuu Tanzania bara baada ya muda mrefu kutokucheza, kulingana kwamba alikuwa anashiriki michuano ya kimataifa, na naweza nikasema kwamba hata break ambayo alipewa ilizaa matunda kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tayari alipewa break lakini tayari imeenda kuzaa matunda. Haifanyii hati. Naam, imeenda kuzaa matunda, kwa sababu kuna muda mwingine hizo klabu kubwa zinapewa break na bodi zetu za ligi, lakini mwisho wa siku wanaenda wanazingua. Hebu tuende sasa, wakati Simba anaanza kurudi sasa rasmi kwanza kumkimbiza Young Africa ambao naamini yeye ndo anaongoza ligi kuu bara mpaka sasa hizi. Mbio za ubingwa bado. Useme kwamba kutokana, japokuwa mashabiki wa Yanga kinaniliwa na kiratiba wanasema mechi zimebaki 4. Okay. Lakini mashabiki wa Yanga wanakuambia mechi zao zimebaki 3. Wow. Ya 4 wa juma nake ni ya dabi ile gailishwa ile tarehe ngapi? Tarehe 8 kama sikosei. Kwa hiyo umesema kiuhalisia mechi zilizobaki ni 4 kwa upande wa Young Africa. Ili wamalize msimu huu. Ila wao wanakuambia mechi zilizobaki ni 3. Ni 3. Kwa nini na wao wanasema mechi zilizobaki? Kutokana na mechi moja si ndio iliyotambawa ile. Okay. Lakini kisheria mechi ile lazima ipigwe ile. Kutokana na mwenendo huu Simba akishinda mechi zake zote. Anakuwa Yanga kampita Simba pointi 1. Alafu kuna mchezo mmoja ambao wa dabi huo umebaki. Ambao yake wafungane wenyewe sasa. Ipigwe ile dabi ndio kama finali. Ataishinda na anabeba ubingwa. Kwa hiyo ni maneno tu ya Kiswahili tu ya kienyeji hayo, lakini naweza kusema sisi mechi yetu imeisha. Hiyo hakuna yote. FF hajatoa swala hilo wala bodi ya ligi hajaongea swala lote juu ya mechi hapo iliyoahirishwa tarehe 8. Kwa hiyo mechi ya dabi mimi na imani itakuwepo na itapigika, ndio tutapata bingwa. Na Simba imepita sasa kama wiki 3 hivi kwake ligi kuu akucheza. Kesho anaingia pale KMC Complex kwenda kumenyana na Mashujaa. Tunaangalia mechi ya kwanza Simba na Mashujaa, ilikuwa mechi moja tough sana. Okay. Watu walikaza kweli, Mashujaa alicheza mpira mzuri. Simba alikuwa away, alikuwa ugenini pale Lake Tanganyika. Okay. Baada ya hapo dakika za mwisho kabisa sabu ya Dese Mkwala iliyopigwa kona na Awesu akatia utosi, matokeo yake Simba ikapata pointi 3 pale Lake Tanganyika. Leo hii tunaona Mashujaa wanakuja KMC Complex. Machinjio kwa Simba kwenye kapeti
pitch ambayo inaridhisha kufanya chochote na mbinu ya mwalimu ikaenda sawa. Nategemea kesho itakuwa mechi nzuri, mechi ngumu, mechi ya kiushindani kwa sababu Mashujaa na Simba haijawahi kuwa mechi nyepesi. Tunaangalia hata mwaka majuzi Simba katika kombe la FA alitolewa na Mashujaa. Kipindi kile Mashujaa yupo championship. Simba inacheza ligi kuu na inanyanyua ndoo mara 3 mfululizo, lakini kaja kutolewa na Mashujaa. Kwa mechi ya Mashujaa na Simba inakuwa mechi moja nzuri sana. Tough game. Lakini bwana Mkali, tunajua kwamba ni miongoni mwa watu ambao taasisi ya Sanga Media imekuwa ikikupa kipaumbele sana, hususan katika michezo mbalimbali, michezo ya iwe nje ya Dar es Salaam au ndani ya Dar es Salaam. Hebu uambie mashabiki wa Sanga Media ambao wanatufuatilia, ambao wamezoea mara kadhaa umekuwa ukijitokeza katika viwanja mbalimbali kwa ajili ya kuwapa feedback. Je, kesho utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza ukashiriki katika mchezo huo, au labda tutakuwepo tu studio hapa kwa ajili ya kuja kuwapa feedback ya kile ambacho kinazidi kujitokeza uwanja wa KMC ambao upo Mwenge jijini Dar es Salaam? Swala la kwenda au kutokwenda ni mipango ya kesho unapoamka kiafya. Na Mungu anapokuamsha bado unaweza kusema wewe unakwenda, lakini Mungu kumbe kesho yako akawa na shani yake nyingine kabisa. Kwa kama afya inapatikana, kama kutakuwa na uwezo tutakuwepo maeneo yale. Kama hatutakuwa na uwezo tutabaki studio kwa ajili ya kuwapa sasa kile kinachozidi. Si dhambi pia. Si dhambi kama tuliweza kwenda Zanzibar, basi KMC pale Dar es Salaam na ule 2000 tu ishindikana, inakuwa sio kweli. Ni swala la maamuzi. Lakini pia labda kwa watu ambao wanatufuatilia kupitia channel yetu, msisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Kama unavyojua ni Sanga Media, inapatikana Facebook, jina ndio hilo, TikTok jina hilo, Instagram, lakini kwa kifupi kwamba katika platform zote za kijamii jina letu ndio hilo Sanga Media TZ. Dondosha comment yako pale, tuambie labda kipi tukiboreshe, kwa sababu bila nyie sisi hatuwezi tukawepo mahali hapa. Bwana Mkali, hebu jaribu sasa kuwapitisha kidogo katika michezo kadhaa iliyopigwa siku kadhaa hizi, hususan katika michezo ya kimataifa. Hapa nadhani tunazungumzia UEFA Champions League. UEFA imepamba moto kweli. UEFA imepamba moto. Juzi tulishuhudia mchezo wa Arsenal dhidi ya Paris Saint-Germain. Ulipigwa pale uwanja wa The Gunners nchini London, Uingereza. Arsenal alipoteza mechi hiyo kwa bao 1-0. Goli ambalo lilipatikana na alishinda Musa Dembele dakika ya 4. Hilo liliganda mpaka dakika 90. Pia jana tukapata bahati kushuhudia mchezo wa Inter Milan dhidi ya FC Barcelona. Barcelona akiwa katika ardhi yake ya nyumbani katika jiji la Catalunya alishindwa kupata matokeo mazuri. Mechi kaisha sare kwa 3 kwa magoli 3-3. Tunaangalia wiki ijayo mguu wa pili, PSG atamkaribisha Arsenal pale katika uwanja wa Paris. Kipindiko katika uwanja wa San Siro atamkaribisha bwana Inter Milan, atamkaribisha Barcelona kwenda kumalizia mguu wake wa pili ili tumpate mwana finali. Na vipi kuhusu Europa? Europa leo kama kawaida Atletico Bilbao yuko uwanjani kumkabili Manchester United. Pia UEFA Conference pia Chelsea na leo kwa uwanjani. Pia leo pia kuna mechi ya Fiorentina dhidi ya Tottenham nusu finali. Pia leo hapo uwanjani leo. Na mtazamaji wa Sanga Media TZ, huu ni ndugu yangu bwana, mchambuzi wangu Bwana Mkali. Kama ulivyomsikia akajaribu kidogo kudadavua baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni, lakini sio ulimwenguni tu, pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Kama unavyojua lazima wanasema wana chako ni chako. Kwa hiyo tunajaribu kuipa sana Tanzania kipaumbele kuliko hata mataifa mengine. Ndio maana mara nyingi au mara kadhaa tumekuwa tukijadili mwenendo wa ligi yetu ya Tanzania bara, vitu kama hivyo, lakini baada hapo kidogo tunajaribu kuuza hata sehemu nyingine. Kama tulivyokuambia toka awali kwamba Bwana Mkali ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa ni wateuzi namba 1 kwa uongozi wetu wa channel yetu, ambaye amekuwa akishiriki katika matukio mbalimbali, hususan ambayo yanafanyika katika jiji la Dar es Salaam na nje pia ya jiji la Dar es Salaam. Nimesema hivyo kwa sababu kameramani wetu wanatuambia wale kule mashabiki wanauliza, wao wanataka wajue kitu kimoja, je, mtakuepo uwanjani kwa ajili ya kutupa feedback zinazoendelea au la? Jibu ni hivi jamani, kama unavyojua Sanga Media ni taasisi. Ni taasisi ambayo inamilikiwa na uongozi. Kwa hiyo kwa hapa sasa hizi tuko on way moja kwa moja tuweze tukatamka kwamba tutakuepo au hatutakuepo, lakini kikubwa ni kwamba lolote ambalo linaenda kutokea mtaenda kuliona katika mitandao yetu ya kijamii mbalimbali, kama kweli tunaweza tukawa na sisi miongoni mwa waandishi ambao watashiriki au la. Lakini kikubwa ni kwamba wewe usisite uendelee tu kuchangia maoni yako mbalimbali, lakini pia usahau kusubscribe, kwa sababu subscribe faida yake kubwa ni kujua kila ambacho sisi tunakifanya, kwa maana muda ambao unawasha data kila ambacho tumekifanya unakuwa unakiona. Kwa maana yake wewe kwa kifupi unakuwa ni mtu wa kwanza
kujua kila ambacho tunakifanya. Bwana Mkali, hebu jaribu kuwaaga hataenda kufikia tamati mashabiki wetu, watazamaji wetu ambao wanaifuatilia Sanga Media TZ. Wamekuwa wakitunga mkono kwa namna moja au nyingine. Nguvu yao ni kubwa sana mpaka leo sisi tunalinga, tuna uwezo wa kufanya vipindi asubuhi, mchana na jioni. Hebu waambie neno lote lile mashabiki wetu ambao wanatufuatilia kupitia Sanga Media TZ. Mimi nawashukuru sana mashabiki zetu wanatufuatilia na wanatusupport sisi kama vijana ambao tumekataa kujibotekesha mtaani, tukaamua na sisi tufungue kichannel chetu hiki ili mradi tupate ajira kwa vijana. Maana sasa hivi ukisema usubiri kuajiriwa utakuwa unapoteza sana muda wako, afu umri unaenda, dakika mwisho tunataka na sisi tuna familia zetu. Kwa kifupi ni kwamba tumejaribu kutumia mtandao kama ni sehemu moja wapo ya kutusaidia kwa mfuko kupata ajira. Na wale ndugu zangu pia ambao wasiokuwa na nanili na wanasema sisi shughuli sasa hivi ajira hakuna, sio nini. Hapana, ni kujiongeza tu. Unakuwa unajiongeza kama hivi nini ile, unakuwa unapandisha vitu vyako. Ya Mungu mengi, wewe sijua Mungu anakutolea wapi katika maisha. Kwa hiyo mimi mashabiki zetu tunawashukuru sana kwa kutusupport toka mwanzo, toka tunafanya kwa udogo mpaka sasa hivi. Mungu kidogo anatujalia step moja tumepiga. Hiyo ndio kwa sababu ya nguvu yenu, comment zenu mnazotupa. Maana mapokeo yangu kwa ni madogo, tusingeweza kuendelea kusurvive mpaka leo hii. Ni kweli kabisa. Ni kweli, kwa sababu binadamu akikuchukia akakuchukia. Lakini na tunawashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mmekuwa na moyo na sisi moja kwa moja kwa kutusupport vijana ambao tunafanya kazi kama hizi hapa. Ni mara chache sana ukute vijana kama sisi ukute tunajishughulisha na mambo haya, kwa sababu vijana wengi ujue wa Dar es Salaam shoza kwa maisha kujiboteka sana, lakini ukute kijana kama anapambana kwa njia kwa ngazi yote, inabidi msifie sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kututazama, maana sisi ni kama wapishi na walaji ndo wao. Tunawapigia chakula je ndo walaji. Maana kama mpaka wanatufuatilia, maana yake ni kwamba maana yake chakula chetu bado tunakipika, wanakipokea kwa mikono miwili kabisa. Kwa hiyo sisi hatuna cha kulipa, bali Mwenyezi Mungu yeye ndiye anatulipa. Na yeye ni Sanga Media TZ. Nyuma ya kamera kuna mwanangu mmoja tu, director Kibindo. Bwana huyo Kibindo ni mtu mmoja hatari sana. Kwa hiyo yote tunataka kufanya na kazi bwana director Kibindo. Basi utaingia katika mitandao yetu ya kijamii, ukienda YouTube ndio tunatumia Sanga Media TZ. Ukienda Instagram yake pale nataka na director Kibindo tutamtumia. Ukienda Facebook Sanga Media TZ, TikTok Sanga Media TZ. Kama unataka kufanya kazi na tamati mwa kipindi chetu cha michezo, sikuwa peke yangu, nilikuwa na ndugu yangu bwana Kalimu Mkali, lakini nyuma ya kamera kuna ndugu yetu anakwenda kwa jina la director Kibindo. Yeye ndiye anatufanya leo tunazidi kung'aa mbele ya kamera yako. Lakini shukrani za dhati pia zikufikie wewe unayetutazama kwa muda huu. Umeacha shughuli zako, umeweka bando lako ambapo sisi hatuja kutumia vocha, hatuja kuunganisha internet, lakini unaweza kutufuatilia na kuangalia vipindi vyetu. Wewe ni wa thamani sana tena sana kwetu. Hivyo basi hatutaki tukuchoshe, tukutakie usiku mwema. Shukrani sana.